Sudan, Rift Valley, hapa naona wanadada pia kutoka Nyanza wako pale, wadada kutoka Nyanza pia wako pale, ndio hawa. Wonderful, tuwapigie makofi hawa watoto. Naitwa Daranga Selanga, natoka Kericho County, niko grade 5 cadet primary school. Hapa nikikimbia 1 kilometer na nisikuwa natumaini nitakuwa number 1. Nikasema wacha niende nicharipu, ni heri kucharipu ndio ujue vile uko. Najisikia vizuri na nimejisikia ya kwamba nitakuwa nikifanya mazoezi. I am so happy. Nyanza, alafu vijana wanne wote wa Western. Safi. Alafu Nyanza na Rift Valley moja. Nyanza chini ya miaka 15. 2 kilometers. 2.2 kilometers here. They will be covering 2.2 kilometers. Kumbuka early lead. The Rift Valley is taking the early lead. The right attire for the attire for the region. Things are that way. Remember, we have the Rift Valley, Western, Nyanza, Coast, Northeastern, Eastern, Nairobi, Central. The members of the fourth estate are also there, taking their positions. Our technical officials said, and you said this is going to be a dry run, a replica of the one we shall have in Nairobi in May, 14th May. Remember, many countries will bring their children, age under 12, under 15, under 18. As at now, things here are tough. Everybody here is for himself now. Hey, you must work for yourself now. Things are that way now. Looking for a space. Aya, hivyo ndio vile mambo yalivyo. Mambo ndio hivyo. Mambo ndio hivyo sasa. Na wanakuja wasichana, mwanadada huyo. Fanya vizuri sana kutoka Nyanza. Nyanza ni sehemu ambayo inafahamika kweli kweli. Kwa na wanariana wazuri kabisa. Nyanza. Wanafanya vizuri. Asanteni sana wasichana wetu. Chini ya miaka 15. Well done girls. Well done girls. Well done girls. From all our regions. Kudos to our teachers. Kudos to our teachers. Walimu wetu. We are drinking water. Water is actually has so many good things and so many problems. Wanakimbia kilomita 3.3. Mwenzangu Mwakio hapa yuko hapa. Misunguko ni is a household name here. Remember, we have great names from Nyanza region. If you mention the 400 meters, we have the likes of Ocheng. If you talk about Charles Asati, Ezekiah Nyamau, the late Robert Ouko, Andika Mayuro, Naftali Temo, Wilfred Owande Kironchi, Machuka Stephen, Machuka Josephat. Una is there. Basi kule mbele ni Rift Valley unaongoza. Rift Valley, Western, Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley, Western, Central. Remember, Central is also a household. Huyo sasa ni Principal Secretary. The second one is coming, representing the Rift Valley, the great Rift Valley, 14 counties. There is coming, another fellow again from the Rift Valley. Dennis Kiprop is coming, that is Dennis Kiprop from the Rift Valley now. Coming, also another one from the Rift Valley.
And then Western, you can imagine our young boys here doing athletic gymnastics. Our guest of honor, this is the really, really great asset of this country. These are the great. Anakuja huyo Rift Valley. Anakuja huyo. Anatoka Rift Valley huyo. Anakuja kutoka Western. Anatoka Western ndio huyo Western. Anakuja. Anakuja kutoka Western ndio huyo. Pia Rift Valley Western. Also coming is from Rift Valley. Western, Western, wanasukumana sasa, unaona umechoka hawa watoto hawa. Ndiyo hivyo, mambo ndiyo hivyo. Hapo kumekuwa ni mapambano ya kila aina, unaona ya kwamba kila mtu anapenda. Coast, Nagalf Eastern anakuja kasi, sijui, lakini Coast anasema sitakubali. Hata kweli, sitakubali. Tupigie makofi, Coast ndio huyo anakumaliza. Akiambiwa hata kilomita moja hawezi. Mr. Ole is here with us. Of course. Girls under 18. This is our youth. In second last year. And we shall pick 10. Okay, so go now. Mwisho kwa hivi sasa. Nafasi ya pili ni Mary Nyaboke Obeka. Itakuwaje mwenzangu Boniface kule mbele kabisa ni Joel Kipkemoi. Nafasi ya pili ni Mary Nyaboke. Na vile naenda siliani kama kutazama maandiko lakini kuna ile kundi. Ile Chelsea Park na hapo nyuma pia. Haya, mbele mwenzangu ni Joel Kipkemoi. Alafu nakuja vile vile Mary Nyaboke. Iko hivyo. Haya, kule mbele ni Joel Kipkemoi na Nyaboke ndio anaongoza kule mbele Mary Nyaboke. Wakati huo huo tafadhali walimu Well, things are from Western here. From Western, from Nyanza. Nyaboke now. Coming the girl from Zen Anderson. She's there. And she won the regional championship. Things they are tough. Hey, na yo jamaa naongea. Kisaba watuko mambo ndio hivyo. Walikuwa tunaambiwa kwenye website. Haya. Ah, jamaa anasema mambo hapa ni lazima. Lazima ingia, lazima niko na watatu hapo. Ah, unaona, yes. That's a good fighting spirit. Yes. Move. Western are doing very well. Nyanza are doing very well. Coast are doing very well. Central doing very well. Northeast are doing very well too. Wonderful. Mgeni wetu wa heshima, the team that uniformed today will go to the residential training. At the time, Eastern, Rift Valley, Eastern, Nyanza, Western, na kumbia wa mambo ya mbandiga kabisa, Nyanza hili, doing very well here, telling you, team title here will go to Nyanza, remember, we are taking 1 up to 12. That is another very good news, 1 up to 12. Remember, we shall enter 10 competitors. 10 by 10. You know, this is another format that has just come. 10. And now we are going to 12. That's what. Aya, Central, come in with me.
is very well. Is that Brian Tito Ngetish, Nyanza South. Western, Western's aid and a Kujo in Haya. Western, Yoyo. Kila kitu ni shwari kabisa. Kona zetu, tactics zetu, timekeepers zetu, final judges, akuru, tata, mitego yetu. I want to take it to the show.